Naijua hiyo ime. Naijua hiyo. Yeah, ilimaliza, yani ilimaliza, hakuna asiyejua Tanzania. Naijua alijua kweli. Bwana, kama kawaida tupo na Clam Vevo, tupo na msanii ambaye anatamba sana kwa sasa. E bwana, wasanii wa comedian wanaibuka kwa kishindo kikubwa sana. Alafu mshwa siku wanapotia. Unahisi ni kwa nini kama wewe ni mchekeshaji ambaye ushafuatilia kuna baadhi ya wasanii ambao waliibuka kabla ya kwako wewe wakapotea kwa haraka zaidi? Kuhusu kupotea, mimi nadhani tu ni ukataji wa tamaa. Licha ya ukataji wa tamaa, utengenezaji wa kazi. Unaweza kufanya kazi tu ize ize, ukachukulia tu poa, watu hawataki vitu poa. Kutengeneza vitu poa unapotea. Na kingine ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Wakati wa Mungu ukisema kwamba utafanikiwa, utafanikiwa. Ukitaka ufosi wakati ambao sio wako, hautaweza fanikiwa. Na wakati wa Mungu ukisema utafeli, utafeli tu. Kwa hiyo iko hivyo. Kitu gani cha kwanza huwa unakifanya kabla unapoelekea kushuti? Namuomba tu Mungu, namuomba Mungu basi. Kitu cha kwanza hicho. Mm. Kabla hujafanya chochote. Yeah. Okay. Ni nani ambaye huwa natamani ufanye naye kazi kwa wasanii ambao wamekutangulia, haijalishi msanii wa Bongo Flava au msanii wa comedy, msanii wa Bongo Movie? Wengi sana. Kwa hiyo nikianza hata kuwataja hapa na hisi nitataja mtiririko kibao, ni wengi wanafanya vizuri, mimi natamani kufanya nao kazi. Iliwahi kukosti kiasi gani ukatamani kufanya kazi na msanii mkubwa alafu akahitaji malipo makubwa? Kufanya kazi na msanii mkubwa akahitaji malipo makubwa, sikumbuki ni nani, kwa sababu mimi nafanyaga mara nyingi tu mwenyewe, akija mtu hivyo. Yaani ni sikumbuki ni nani, sijawahi. Kuna msanii yote mkubwa aliwahi kuja kwako akisema, bwana Clam, njoo basi unisaidie au njoo uonekane kwenye video yangu? Yeah, ni wengi. Wengi. Ni wengi. Meja, Mcvoice, Laivani, nani? Aslay, ni wengi, yani ni wengi wasanii wa nani. Na hujaonekana kwenye video hata moja, ni kwa nini? Actually mi huwa sipendelei sana kufanya kwenye video za muziki. Na sio tu kuwa sipendelei, na muda huwa nakosa. Watu hivi clip wanavyoona nitengeneza YouTube vinanichukua muda sana. Kiasi cha kwamba nikiacha kufanya clip naenda kufanya jambo lingine. Naacha kufanya kazi yangu naenda kufanya kazi ya mtu mwingine, ni kujitoa. So na ratiba zao za muziki wanaweza kukwambia kesho tuna shoot saa 1 asubuhi, ipo unampigia saa 1 asubuhi papo. Oya baba, muda umefika saa hizi. Subiri usitoke sasa hivi nitakupanga. Unashinda kufanya mambo yako mengine unasubiri. Anakuja kukucheki saa 10 jioni. Kaka, njoo hoteli ndo tushaanza. Akati alikwambia asubuhi. Wewe ushaanza ratiba nyingine. Naambia sio, haiwezekani. Kwao watu huwa wanioni kwenye video za muziki kutokana tu na vitu kama hizo. Yaani vitu kama hizo ndo zinanifanya wasinione. Hawaendi na muda. Yeah, hawaendi. Wana muziki hawaendi na muda, hasa wanaposhoot video zao. Hawaenda gina muda kabisa. Ah, bwana. Unatamani wafanye nini ili waweze kuachana na hizo longolongo? Kwa sababu kuenda kuna baadhi ya watu kama wewe wanatamani kufanya kazi na wasanii wakubwa, lakini mwisho wa siku wanashindwa muda wao. Oh, serious tu na kazi yao, kazi. Serious na kazi yao. Yeah. Kitu gani ambacho huwa kinakufanya unapata idea ya kumchekesha mtu papo kwa papo? Idea ni mawazo, nakaa natunga, nafikiria, naona matukio sometime. Nikipita, nimesoma message, nafikiria hichi kitu kikiwa hivi, kika hivi, itakuwaje. Kama hivyo ndo nakuwa natunga idea. Uliwahi jaribu kumchekesha mtu ambaye upo naye karibu afu hakucheka kanuna? Mimi kwanza mimi si mchekeshaji, hicho kitu watu hawakijui. Mimi si mchekeshaji, mimi ni muigiza vichekesho. Muigiza vichekesho ni nani na mchekeshaji ni nani? Muigiza vichekesho ni huyo ambaye kichekesho kinakuwa kimeshatungwa, kimeshaandikwa. Yeye anaenda tu kuivaa ile character. Sio, unaelewa? Lakini mchekeshaji ni yule ambaye anytime yeye anakuwa anachekesha tu akiongea, anachekesha, sio nini, anachekesha. Hivyo lakini maisha yangu sio ni uchetu chetu kila unaponiona. No. Nipo tu fresh, ni mtu tu wa kawaida naongea tu fresh nini hivyo. Kwa hiyo mimi sio mchekeshaji. Mchekeshaji yule akiongea ni maneno mawili na mmoja kuchekesha hivyo. Mimi sio mtu wa hivyo. Mimi ni muigiza vichekesho, naigiza na vaa ule utaila basi. Nikimaliza kushuti sio mtu yule tena kabisa.
Clam mwingine. Yeah. Okay. slogan yako Clam Vevo ni ipi? Yoyote atakayeona hilo slogan ikitembea mtandaoni anajua kabisa hii hapa imetengenezwa na Clam Vevo. Wewe ujui. Maanika kuuliza. Kwa nini sasa ujui? Faida kwa watazamaji ambao kuna nyingi, kuna Naijua hiyo. Utauponza au na baya, naenda nyumbani, nataka chapati na maharage, naongea na wewe, naongea na nyingi, yani nyingi tu, mimi nafanya nyingi, nafanya kitu tunajua wenyewe huko na utazama. Okay, moja wapo ya slogan yako ambayo mimi nilipenda, naenda nyumbani, ni moja ya bonge, ni moja ya slogan kali sana ambayo nadhani imepokelewa huko na ukweli. Ya, ni kweli, lakini haishindi Naijua. Baadhi ya watu huwa wanapenda sana kutumia slogan za watu. Na vipi ikitokea msanii mkubwa akatumia slogan yako? Kuna chochote ambacho unaweza kama nani? Ah, mimi huwa napenda kwanza na ndo naona vizuri kwa sababu ni wanakuwa wamesaidia kukupeleka simu fulani kwa sababu tusijua slogan yako. Kwa hata kama akitumia anaonekana kama akakusupport. So mimi napenda, yani na huwa najisikia fresh sana akitumia. Mambo yanaenda kabisa. Mm. Okay, tofauti na Clam Vevo akiwa anafanya kazi nyumbani, akiwa nje ya mazingira yake, Clam Vevo ni nani? Mimi nikiwa nje ni mtu tu wa kawaida hivi basi. Nikiwa nafanya kazi katika mazingira yangu ndio vile kama unavyoniona wao naenda nyumbani chetu chetu, lakini nikiwa nje na kwa tu niko hivi cool tu na drive gari yangu, maisha yanakuwa yanaendelea hivyo kistaria. Watu wanasema da, Clam Vevo bwana ametoboa mapema sana. Anaishi maisha mazuri. Clam Vevo ni mtu ambaye yuko fresh kabisa, ana pesa nyingi. Kuna ukweli gani? Si pesa nyingi za hivyo, lakini kwa tulipotoka na tulipo sasa kuna tofauti na unaonekana. So jana wa miaka 21 kwa mafanikio haya angalau ya uchache nilikuwa nayo, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wana umri kama wangu hapo nyumbani. So ni kitu cha kumshukuru Mungu. Clam Vevo huenda kawa na DM nyingi sana za wanawake kama ilivyokuwa kwa wasanii wengine ambao wanapenda sana kutoka na wanawake ambao kipindi hicho hawakuwapata. Lakini kwa sasa kwa vile kashakuwa mtu maarufu basi anakuwa na wanawake wengi. Kwa upande wako ipoje? Nazipata lakini wasifuatilii, so shabika hizo vitu. Unaendo vipi ukiwa mtaani? Labda let's say umeenda mtaani, kuna nyomi za watu afu watu wakakuzinga. Hao Clam Vevo, Clam Vevo shakuwa mtu maarufu. Huwa anachukua action vipi? Napokea, ndo maisha ambayo nimeachagua. Sasa kwa nini sina nini? Napokea, watu wamenizinga. Na mimi na wazinga tunazingiana. Tunazingiana. Mambo yanaenda. Asilimia kubwa kuna wasanii wanapendwa na wanalika tofauti tofauti. Kuna wanawake wanampenda msanii, kuna watoto wanapenda msanii na kuna watu wa umri mkubwa wanapenda msanii. Wewe kwa upande wako ni akina nani ambao unajua kabisa da, wamezipokea sana video zangu? Mimi wote wanapenda. Watu wote wanapenda video zangu kwa sababu unakuta mama anampa mwanae angalie video. So huyo mama amependa mpaka anampa mwanae. So watu wote wanapenda video zangu. Hakuna lika yote ambayo labda unajua kabisa hii hapa wanazingua. Hakuna. Clam Vevo, tumekuwa na wewe kwa muda mrefu. Tunapiga story. Hebu uambie basi mashabiki zako wafanye nini kwa mwaka 2025 au kuna nini ambacho umewaahidi? Mnipe mike kabisa. Yo, nachoahidi tu ni kwamba kazi itakuwa ni nzuri. Na sasa inabidi niende nikalale. Ili nitengeneze story nzuri na nzuri. Tutaonana tena siku nyingine. Sasa usubscribe Max Media.